na mama nyinyi mnajua vizuri Biblia inasema hakutengenezwa na Mungu peke yake, Mungu alishuka na hao wengine. Nafikiri walikuwa watatu. Ni wanawake ni very beautiful maana walitengenezwa Mungu akiwa hajashoka na alikuwa anasaidiwa. Na ndio yeye weka hiyo mgongo hivi. Alafu wakati ametengeneza mama, mama ameamuka. Adam amelala tu hapa. Mama ameamuka alafu Adam ameitwa. Wamenyamaza wote wasikie comments za Adam. Na Adam akasema she is beautiful. Ni mzuri. Na akasema maneno mengine hapo akitembea naye. Kwanza hata hakuambia Mungu kwa hili. Biblia inasema aliingia tu kwa forest kalikuwa hapo. Hapo ndio. Sasa mwanamke ametengenezwa muda mrefu namna hiyo. Ni vizuri kukaa chini ukikereketa hizo ukisema ana akili. Mungu mwake Yesu atarudi. Mwachane na hii wanawake, mwabariki na mseme ni wazuri katika jina la Yesu. Hiyo atrafu ya neighbor, atrafu ya self, hallelujah. So sisi wanaume kile kinafanya sura zikae si nzuri vile. Ni kwa sababu ya vile tulitengenezwa original kutoka kwa Waswahili. Sasa ile mix ya mchanga vitu vingine unaona wanaume wanakaa vile wanataka. Wanamea manywele ya ufiofi sasa. Sasa mdada akianza kumea manywele ya ufiofi, nani atakusalimia? Maana wadada walitolewa kwenye nyama ya mtu, ni nyororo. Amen. Wale mmeoa, si unasikia kama mke wako anakuuliza maswali mengi. Hata mkienda kulala bado hapo na mengi. Na hata sahi atakuuliza maswali mengine kuhusu hii imefanyika hapa. Ni kwa sababu mama alitolewa kwa ubafu. Alitolewa kwa ubafu hapa karibu na moyo. Kama angetolewa kwa kishwa angekuwa na maswali. Lakini sasa alitolewa hapa, kwa hivyo lazima maswali mjibu vizuri. Kwa hivyo hata hali ya hewa anakuuliza baridi sasa kuko na jua, lazima ujibu maana alitolewa hapa ajui. Mweleze maneno. Haleluya. Kwa hivyo kama unataka kuwa mzee mzuri kujibu maswali yote. Saa hii unaona wanawake wamenyamaza wale wameolewa. Ni kurekodi wanarekodi maswali. Utaona ukifika nyumbani ndio kugande wanakaiga na kisha kuja kwa wanakaiga. Utasema. Na ukijibu vibaya mama anaomba kwa Mungu. Na ile dawa ya mzee wako kama ni sigireta. Pepo zimekuja kuniharibia nyumba. Sasa wasichana wale masingles ndio wanashindwa kuuliza nani swali, ndio wanajaa kwa Facebook kwa sababu ya kuuliza maswali na kujibiwa. So Bwana asifiwe.